Kabla kisulisuli cha ugonjwa wa corona kufika, Edward Muremi ama ukipenda Ronaldinho wa Kenya, alikuwa na pepeta mpira wa maisha kwa tabasamu. Iko poa, siwezi sema ni mbaya, iko poa juu imenilea hiyo miaka yote. Na naipenda, alafu ukipata hata road show, utakula viti, ukipata show, utakula viti. Ila baada ya ujio wa mawimbi ya corona, maisha yanampepeta. COVID imetuadhirisha tu sana mazee. So unapata saizi hatuwezi fanya street show, hatuwezi coach watoi, hakuna road shows. Zenye si upiga, at least mtu anajikimu kimaisha. Saizi life imekuwa too hard sana. Alafu sana sana watu pia wafuate sheria zenye tunaambiwa. Kani kuoga mkono, watu wavae mask. Ukigotea wasee mazee, oga mkono yani saa zote. Wavijana kama una shughuli mtaani pia, waweza kaa mbali tu na watu yani. Yani tufuate tu sheria. Itatuondoa kwa hizo vitu zote, lakini afungulie watu wapige haso juu watu wameumia. Jamaa huyo mwenye talanta ya aina yake anaelezea safari yake ya upepetaji. Freestyle nimeifanya ama juggling nimeifanya for 10 years now. Nimekuwa inspired na Ronaldinho, ndio akipepeta ball kwa mneti. Nachukua skill yake moja naenda na train, nachukua skill yake moja. Nice. Na ana mawaidha kwa walio na ari ya kuwa kama yeye. So ukiingia kwa internet itakuwa rahisi kujitrain. Yeah. Kitaka nikukochi mtu wako. Waza niita naweza kochi mtu hivi vizuri sana. Anaweza shika skill mob sana sana sana. Yote tisa, Muremi anatumaini kwamba wingu la corona litapita, hali ya kawaida kurejea ili mpira wa maisha udunde. Emmanuel To, KTN News, Nairobi. Vizuri sana. Nzuri sana hiyo. Na mtendele mbele, mshambulizi.